Habari. Mtamani TV inakuletea tukio kubwa kabisa zuri na lenye kupendeza kwa jamii yetu ya Kitanzania. Tarehe 26 ya mwezi wa pili 2022 ni Jumamosi ya mwisho wa mwezi kwa lengo la usafi wa pamoja. Jiji la Dar es Salaam, Tanzania kwa ujumla. Wale wote ambao walishiriki kulifanya hili, basi watakuwa na mimi katika kuisifu mtaa mzuri, mtaa ambao siku zote una mwenyekiti shupavu, mwenye ushawishi mkubwa kabisa katika kuyafanya mambo mengi ya msingi katika mtaa wake. Hapa tunazungumzia mtaa wa Bonyokwa, Ilala, jiji la Dar es Salaam, kwa mwenyekiti Jembe Maria Tabu. Hebu twende tukawashuhudie kile ambacho kimefanyika. Ni zaidi ya usafi kwa kupanda miti ya matunda na kivuli katika shule na mtaa wake wote kwa ujumla wa Bonyokwa, na wale ambao wameshiriki kwa pamoja katika kumsupport ili kulitekeleza hili la usafi na upandaji miti kwa lengo la kivuli na matunda. Mamosi ya usafi wa pamoja, lakini tuna kampeni endelevu ya nini? Ya kupanda miti ili tutunze. Panda miti ili tutunze. Kwa hiyo niwekeze kwenu, niwaambie kwenu, na nyie muwe na utamaduni wa kufanyaje? Wa kupanda miti. Mkawaambie baba, mkamwambie mama, ninunulie mti wa matunda upande ili usimamie pale nyumbani. Haya maembe unayokula leo, kuna watu walipanda. Umeelewa? Ndio. Hizi nazi ninazokula leo, kuna watu mahali walifanyaje? Walipanda. Haya machungwa mnayokula leo, kuna mahali watu walifanyaje? Walipanda. Sasa na sisi tupande kwa faida yetu na kizazi kijacho. Umeelewa? Sio lazima ufanye kitu kwa wewe tu, fanya kitu kwa faida ya watu wengine. Maanake Mungu anasema watu wote hawa ni zawadi. Kwa hiyo uwepo wako ni mazingira kwa mwingine. Yaani mazingira ni pamoja na vitu vyote vinavyo kuzunguka. Pamoja na mwenzio aliyo karibu yako, huyo naye ni nani? Ni mazingira. Kwa hiyo ukimtunza, ukijitunza, mazingira naenda kuwa bora na salama kwa rafiki, tuweze kujifunza na tuweze kuwa na afya njema. Bonyokwa bila uchafu inawezekana. Pamoja bila uchafu inawezekana. Tunza mazingira, panda miti ili yatutunze. Naitwa Maria Tabu, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bonyokwa, kata ya Bonyokwa, Ilala, jiji la Dar es Salaam, Tanzania. Lakini nishukuru viongozi wa taasisi, viongozi wa shule, nishukuru viongozi wa chama, wananchi na watoto wote walioguswa, waliowiwa kufika katika zoezi hili la usafi wa pamoja wa Jumamosi ya kila mwisho wa mwezi, kuunga mkono juhudi kubwa za mkuu wa mkoa na juhudi kubwa za mama yetu mpendwa, rais wetu Samia Suluhu Hassan, kuhakikisha Tanzania inakuwa ya kijani. Bonyokwa bila uchafu inawezekana. Ni kukuni takuenda kwa matoka. Kwa tena yote hii ya nikuchi. Tulamona nichukia. Angaza bidi.